بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله، ونحن في المجلس الثالث. تنانزا كتوفيق الله عز وجل إكيو ليوني مجلس يتاتو في مدارسة هذا الكتاب كتك وكدروس كتابهيكي كتاب الصيام من عمدة الأحكام. كتاب الصيام من عمدة الأحكام. إكيو ليو ني تاريخ 9 شعبان مك 1444 من الهجرة النبوية، سويا نا تاريخ 1 مارس مك 2023. سيكو زنيندليا كسونغا مبيلي مجيني مهشميوة مهزم تكوف رمضان نايا نزيدي kutusogelea. Tuendelee kufanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea mgeni huyo muheshimiwa. Leo tunaanza na hadithi ya 4 fil bab. Tunaanza na hadithi ya 4 katika mlango huu, ambayo ni hadithi ya 177 kuanzia mwanzo wa kitabu. Naam. طيب، قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه، أنا سمولي أنس بن مالك رضي الله زمفكي، عن زيد بن ثابت كتوكا وزيد بن ثابت، يعني رواية صحابي عن صحابي، صحابة أنا سمولي كتوكا وصحابة من زكي. زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال أمسيما: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. تلواه كل داك نبونا متون محمد عليه الصلاة والسلام، ثم قام إلى الصلاة. كيش بعد يكم ليزا كل داك أكسماما كوينجيا كوني صالة الفجيري. قال أنس، أنس بن مالك أكم ليزا زيد بن ثابت رضي الله تعالى عن جميع صحابة رسول الله، قال أنس أكسيم أنس: قلت لزيد، نكسيم كموليز زيد ابن ثابت: كم كان بين الأذان والسحور؟ كل كوا كنا مدغاني بين أذان نداكو، كل كوا كنا مدغاني بين أذان نداكو. نواميليز أهل العلم معنى أذان هبا نإقامة، معنى أذان ni iqama, kwa sababu kilichozungumzwa tasaharna ma rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam thumma qama ila salati, tulikula daku na mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kumaliza kula daku naye akasimama kuingia kwenye sala. Kwa hiyo swali, kam kana baina aladhan wasuhur, kulikuwa kuna muda gani kati ya adhana na nadaku. Kwa hiyo adhana inayokusudiwa ni iqama, maana iqama ndio inayomuingiza mtu kwenye sala. Na Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu anaeleza kuwa baada ya mtume kumaliza kula daku akasimama kuingia kwenye sala, sio ikaadhiniwa, akasimama kuingia kwenye sala. Kam kana baina aladhani wasahur, kulikuwa na muda gani baina ya adhana na daku, yani baina ya iqama na mwisho wa kula daku. Na taban hii adhana hapa inafasiriwa kwa maana ya iqama kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya. Mfano wa riwaya hii amesema Zaid ibn Thabit: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. imekuja kwenye
baadhi ya hadithi kwamba iqama kadhalika inaitwa adhana, mfano wa maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baina kulli adhanaini sala, baina kila ya adhana mbili kuna sala, baina kulli adhanaini salatun, baina kila ya adhana mbili kuna sala. Kwa hiyo Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu akataka kujua muda uliopita kuanzia mtume kumaliza daku mpaka kuingia kwenye sala ya alfajiri. Akasema Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu qadru 50 aya. Qadru 50 aya ni wastani wa kusoma aya 50. Ni wastani wa kusoma aya 50, yani kuanzia mtume alayhi salatu wasalam amalize kula daku mpaka kuingia kwenye swala ya alfajiri ni wastani wa dakika, sio dakika, ni wastani wa kusoma aya 50. Wastani huu kwa vipimo vya wakati ule vilikuwa ni vipimo vilivyozoeleka, walikuwa wanapima muda kwa vitendo, nisubiri kiasi cha nyama ya udhiya kuiva. Kwa anajua nyama ya udhiya ni kwa sasa almost labda nusu saa, saa moja, nisubiri kiasi cha kuswaliwa na swala kumalizika. Walikuwa wanaelewana, lakini vipimo hivi ili nasi tushiriki katika uelewa ni lazima tuvilete kwenye matumizi ya sasa, ambayo ni matumizi ya dakika, matumizi ya saa na mfano wake. Ahlul ilmi wanatueleza kwa kisomo cha kawaida ambacho si cha polepole wala si cha haraka haraka, aya 50 ni wastani wa dakika 10. Ukienda sana robo saa, tena hayo ni makadirio makubwa, lakini 10 unaweza ukashuka kidogo ukaja mpaka kwenye dakika 8. Bimaana ni muda mfupi sana, na inawezekana huu ukawa ndio muda ambao adhana ya alfajiri na swala ya alfajiri vinatakiwa vikadiriwe kwa muda huu. Yani kuanzia adhana ya alfajiri mpaka swala ya alfajiri upite muda gani? Ni wastani wa kusoma aya 50, ili tuende sawa, kwa sababu katika maelekezo mengine ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kulihusisha swala la daku na adhana. Akasema anaadhini Bilali swala ya alfajiri, mtaisikia adhana ya Bilali, isiwazuie kula wala kunywa, kuleni na kunyweni mpaka atakapoadhini Ibnu Ummi Maktum. Akiadhini Ibnu Ummi Maktum, hapo acheni kula, kwa sababu huyu ni kipofu na haadhini mpaka aambiwe pamepambazuka, bi maana alfajiri ya kweli imeingia. Kwa hiyo adhana ya Ibnu Ummi Maktum radhiallahu ta'ala anhu ilikuwa ndio ukomo wa mwisho wa kula daku, kwa sababu anaadhini pale ambapo alfajiri ya kweli imeingia. Na tukirudi ndani ya Qur'an, Allah anatupa muda wa mwisho wa kula, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Idhan inapasa kuwa baina ya adhana ya sala al-fajr na iqama iwe ni kadri ya kusoma aya 50, usipite muda mrefu. Baadhi ya watu inawezekana wanaadhini li salati al-fajr na sala ya al-fajr inakuja kusaliwa baada ya nusu saa, na watu hawa kuna hatihati, inawezekana wameadhini kwa ajili ya swala alfajiri kabla ya kuingia muda wa alfajiri, hivyo wakamtia kwenye funga mfungaji kabla ya muda wa kufunga kuwadia. Na baadhi ya watu katika mlango wa tahadhari wanaona kwamba umeingia kwenye swala alfajiri, yani kama vile daku bado liko hapa halijashuka vizuri, hiyo funga itakuwa siyo. Hapana, huu ndio muda ambao mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakula daku, wastani wa kumaliza kula daku mpaka kuingia kwenye swala ni kiasi cha kusoma aya 50. Yani chakula ulichokula baada ya kupita dakika 10 unakihisi ama ukihisi? Bado unaendelea kukihisi, na mara nyingine hata ukicheua unahisi kama vile kinataka kupanda, na hii haiathiri chochote katika funga. Wengine wamezidi kwenye tahadhari, wakaweka masaa kwamba angalau saa moja kabla ya adhana ya alfajiri usitopishe kula, masaa mawili kabla ya adhana ya alfajiri usitopishe kula. Hapana,
daku alilokuwa anakula bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ulikuwa ni ule muda wa mwisho kuingia muda wa sala ya alfajiri, na hili ndio daku la kisunna. Na kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, daku katika lugha ya Kiarabu linaitwa as-sahur. As-sahur, na limeitwa as-sahur li'annahu yu'kalu waqta as-sahar, kwa sababu linaliwa wakati ambao unaitwa waqtu as-sahar. Na wakati unaoitwa hivyo ni ule usiku wa mwisho kabla ya kuingia alfajiri ya kweli. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii, afdhalia tutaakhiri sahur ila qubaila alfajr, ubora wa kuchelewesha daku kuliwa qubaila, kabla kidogo ya alfajiri, kabla kidogo ya alfajiri ndio daku bora, linaloliwa muda huo ndio daku bora, maana ndio sunna ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan, miongoni mwa faida ambazo tunazipata, anna waqta al-imsak huwa طلوع الفجر, muda ambao mtu anaanza kujizuia, anaanza kufunga, ni pale inapoingia alfajiri ya kweli. Sasa huyu anayekula daku saa 4, anayekula daku saa 5, funga yake ikaanza muda huo, yani mpaka anakuja kuamka kwa ajili ya swala ya alfajiri tayari yuko hoi. Ina maana huyu funga ameanza kabla ya muda, ameanza kufunga usiku, ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo kajitesa, kajiongezea masaa, kafunga kwenye muda ambao si wa kufunga. Taban, funga inahitaji nia, na wengi au wote tunajua muda wa kufunga ni kuanzia alfajiri ya kweli inapochomoza. Hata wale wanaokula daku saa 4 wanajua muda wa kula bado upo, lakini ilimradi tu kwao wakila mapema ndio kheri. Lakini wajue kwamba hata ukila saa 4 hicho chakula cha usiku bado hujakila muda wa daku, na bado huo si muda ulioelekezwa na sheria kujizuia. Muda unaanza pale ambapo alfajiri ya kweli inachomoza. طيب, masala ya nyakati hizi, kuanza kwa funga na kumalizika kwa funga, haya masala yamehusishwa na mambo ya kimaumbile. Usiku mchana, jua, mwezi, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad. Alkhaytul abyad ni kuanzia pale alfajiri inapochomoza na mchana unaofuata. Hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajr. Alkhaytul aswad ni usiku, wakati ambao kuna kiza. Kwa hiyo kufunga na kufungua kumeambatanishwa na masala ya usiku na mchana, na masala ya jua kuzama na kuchomoza. Hivyo katika mwezi wa Ramadhani tunakuwa na kalenda za majira. Kalenda za majira, hizi kalenda tunaweza kusema yustamal lilistinaf, yani ni kama kitu cha pili cha kuegemea, lakini asili ni jua linapochomoza na linapozama. Na ndio maelekezo ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aliwahi kusema jua likizama hapa aliyefunga anaruhusiwa kufungua. Kwa nini tumeyasema haya? Kwa sababu hizi kalenda ni makadirio ya binadamu, inawezekana akapatia, inawezekana akakosea, lakini jua ambalo ni kiumbe cha Allah azza wa jalla, na hukumu ya kufunga na kufungua imehusishwa na jua. Kwa hiyo tubaki na asili hiyo madamu uwezekano bado ungalipo. Hebu niambieni, itokee leo tuna kalenda inasema Arusha tunatakiwa tufungue saa 12 na dakika 40. Imefika saa 12 na dakika 40, jua bado lile pale alijazama. Tutafungua? Hatufungui. Lakini tubadilishe hii picha ili tuone kwamba lazima turudi kwenye asili. Kalenda imeandika saa 12 na dakika 40 Arusha ndio wanafungua. Saa 12 na robo jua limezama, na limezama kweli, sio mawingu eh. Limezama kweli, ndio kiza kinaingia. Tutaendelea kusubiri mpaka muda wa kalenda ufike? Aljawabu la. Kwa hiyo bado asili katika hili ni kuchomoza kwa jua na kuzama kwa jua. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wamezikataa kabisa hizi kalenda. Lakini kwa muhtasari, inawezekana zikawa na msaada fulani, angalau kutoa mwongozo wa makadirio. Na haya yanayofanyika ni makadirio kwa mujibu wa ilmu ya falaki na elimu ya anga. Naam, alhadithu alladhi ba'dahu. الحديث
بارك الله فيك. هيني حديث يتانو كتك كتاب الصيام. قال عن عائشة رضي الله عنها وأم سلمة, عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما. إن سمليوا كتوكك وبعائشة أم سلمة هاووتي وويلي نواكي وبنمتني محمد عليه الصلاة والسلام, يعني من أمهات المؤمنين نواكي ومتومي عليه الصلاة والسلام كتكيالي وليو سيدي أمة ni pamoja na kueleza umma maisha ya ndani ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwani hakika kila mtu miongoni mwetu ikiwa ni pamoja na mtume ana pande mbili za maisha, maisha ya nje ambayo tunaonana huku na maisha ya ndani, na anayajua zaidi maisha ya ndani ni mwandani wako, dimana ni mkeo. Na maisha ya mtume alayhi salatu wasalam kwa pande zote mbili tunahitaji kujua nini tunajifunza kutoka kwake. Huku nje masahaba wengi walikuwa wanamuona na wametuelezea mengi aliyokuwa anayafanya, lakini ndani ya nyumba yake kadhalika wakeze ndio walimu waliotufundisha maisha ya ndani katika nyumba za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hapa ahlul ilmi wanataja kuwa miongoni mwa hikma za bwana mtume alayhi salatu wasalam kuruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne ni pamoja na kukithirisha walimu watakaokuja kutuelezea maisha ya ndani hasa ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ndio maana katika kila mlango takriban, kila mlango miongoni mwa milango ya ibada unakuta kuna hadithi ipokewa na mke katika wake wa mtume, inasimulia maisha ya ndani ya mtume alayhi salatu wasalam. Ukija kwenye ibada ya funga tunaiona hii hadithi, na kuna hadithi nyingine mbalimbali, maana daku asili uliwa nyumbani mfano, au hiki ambacho kinaelezwa hapa kinatokea nyumbani, tutakuja kukiona kwenye hadithi hii na mambo mengine chungu nzima yanayohusiana na ibada ya funga tuliyosimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha pamoja na wake wengine wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ukija kadhalika kwenye mlango wa swala, kuna swala za sunna mtume alikuwa anaziswali kwake, na anayesimulia ni Bi Aisha, Bi Hafsa, Ummu Salama na wengine katika wake wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ukija katika mambo ya sadaqat na zakawat, mara nyingine mtume alayhi salatu wa salam alikuwa anapopokea zaka au sadaka zinatunzwa kwake. Kwa hiyo wale wanaona kwamba hii ni zaka, labda watamuuliza mtume utaratibu wake ukoje. Na siku moja mtume alayhi salatu wa salam aliwahi kuwasalisha watu salata al-asr, baada ya alasiri akatoka kasi akaingia nyumbani kwake, kisha akarudi akiwa amebeba sehemu ya dhahabu au vipande vya dhahabu. Akawaeleza masahaba kwamba nimefanya haraka kwa sababu nimekumbuka hii mali ambayo mna haki ya kugawanyiwa ilikuwa ndani mwangu, kwa hiyo nimekwenda kuichukua haraka haraka ili nifikishe hizi haki kwa wastahiki. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, mal faqru akhsha alaykum, mimi sichelei ufakiri kwenu, sikhofi nyinyi kuwa mafakiri, lakini ninachohofia ni nyinyi kuwa matajiri. Allah akawafungulia dunia kama alivyowafungulia waliokuwa kabla yenu, mkashindana katika kuikusanya dunia ikawaangamiza kama ilivyowaangamiza waliokuwa kabla yenu. Alhasil ni kwamba wake wa mtume alayhi salatu wasalam ni muhimili mkubwa wa kutueleza maisha ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fi baitihi, ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha pamoja na Ummu Salama anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa mtume alayhi salatu wasalam, kana yudrikuhu alfajru, alikuwa anadirikiwa na sala ya alfajiri, unawadia muda wa alfajiri, wa huwa junubun, ili hali ameamka na janaba, min ahlihi, alilolipata kwa sababu ya kukutana na ahli zake. Thumma yaktasil wa yasum, kisha anaoga na anafunga. Hapa wanachotaka kutueleza mama zetu hawa Bi Aisha na Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, kwanza ni kuwa mtume alayhi salatu wa salam hata katika mwezi wa Ramadhan alikuwa anakutana na ahli zake.
lakini muda wa kukutana unajulikana ni muda wa usiku, ule muda ambao mtu anaruhusiwa kula na kunywa, ndio muda ambao anaruhusiwa pia kuendelea kutafuta watoto. Na Bwana Mtume alikuwa analifanya hilo ndani ya Ramadhani. Na taban haya tunayoelezwa ni sehemu katika mafunzo, asili yake ni hiyo ibada ya tendo la ndoa, lakini kuna baadhi ya ahkam zinahusiana na funga, iwe ya Ramadhan au siku nyingine. Tumeeleza kwamba awali ilipofaradhishwa funga ya Ramadhan, ilikuwa ikitokea mtu umelala, ni haramu kwako kula hata huo usiku, ni haramu kula, ni haramu kukutana na mkeo. Kwa hiyo inawezekana inamalizika Ramadhani nzima mtu haja kutana na ahli yake mwandani wake, ilikuwa inawapa taabu mno. Allah azza wa jalla akawaondolea uzito huo, ruhusa ikawa ipo, lakini wakati wa usiku. Falana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum, kuanzia hivi sasa mmeruhusiwa kukutana na wake zenu. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, natafuteni kile mlichoandikiwa na Allah, bimaana alwalad, watoto. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingine katika usiku wa Ramadhan alikuwa anakutana na ahli zake, na ilikuwa inatokea baadhi ya nyakati mpaka unaingia muda wa alfajiri bado analo janaba, anakwenda kuoga, anaingia kwenye sala ya alfajiri. Fadalla hadha, hii inatufunza kwamba mwanandoa akipata janaba usiku wa Ramadhan, hata akichelewa kuoga mpaka muda wa alfajiri ukaingia, yani ule muda wa kuanza kufunga ukaingia, hakuna shida, madamu janaba alipata kwenye muda wa halali. Huu muda wa alfajiri ameamka tu na janaba, anaruhusiwa kwenda kuoga na kuendelea na ibada ya saumu. Nafsu shay, wanasema mfano wa janaba ni kama vile haidh. Yaani mwanamke labda amelala na period kwenye saa sita usiku, saa saba, period ikakata, akawa ameshatahirika kwa ile hatua ya awali. Kwa maana hii siku inayofuata anatakiwa afunge. Kama atachelewa kuoga mpaka ukaingia muda wa alfajiri ndio akaoga, yani muda wa kufunga umeanza ndio akaoga, hii haiathiri chochote katika saumu yake. Na wala mwanamke asiache kufunga siku ambayo ameamka kuanzia muda wa kufunga akiwa damu yake imekata, kwa kigezo kwamba hajaoga, hapana. Madamu damu imekata, alama zote za kuwa periodi imeisha zimeonekana, hata kama atachelewa kuoga, madamu hii damu imekata usiku mpaka unaingia muda wa kuanza kufunga, tayari damu imekata. Kilichochelewa ni kuoga, huyu anatakiwa afunge hiyo siku hata kama atachelewa kuoga. Lakini kadhalika hadithi hii kuna kipengele hapa, kana yudhirikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi, ulikuwa unawadia muda wa alfajiri, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anaamka na janaba alilolipata kwa kukutana na ahli zake. Sababu njia za kawaida za kuamka na janaba ni mbili, aljimaa ni kufanya tendo la ndoa kisheria taban, na njia ya pili alihtilam ni kuota kuwa mtu anafanya tendo la ndoa. Haya yote mawili ni janaba. Na taban kwenye kuota, ili uwe una janaba ni lazima ipatikane athari ya maji almani, lakini kwenye tendo la ndoa hata pasipotoka almani, madam tendo limefanyika, tayari hilo ni janaba. Kwa hiyo kipengele cha hadithi hii, wa huwa junubun min ahlihi, wanasema ahlul ilmi, hii inaonyesha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa anaota, kwa sababu ihtilam hii ndoto ya tendo la ndoa inatokana na shaitani, na Bwana Mtume alikuwa hachezewi na shaytan. Tayib, taban hii haikuwa kawaida ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bali mara nyingine ilikuwa inatokea anachelewa kuoga mpaka muda wa alfajiri unaingia. Maana yake kwa yule ambaye atapata wasaa wa kuoga kabla alfajiri afanye hivyo, lakini naye ikimtokea kwamba kachelewa, kapitiwa na kausingizi au mfano wake, basi hiyo isimtilie shaka katika usingizi wake katika yale au katika saumu yake. Katika yale wanayotueleza ahlul ilm, annahu la farqa fi hadha
baina as-sawm al-wajib wan-nafl, hakuna tofauti katika hili kati ya funga ya wajib na funga isiyokuwa ya wajib, hukumu ni moja, madamu tu ni funga hukumu ni hii hii. Kuamka na janaba sio kesi, kesi kulipata janaba ndani ya muda ambao unatakiwa ufunge, na hii hukumu yake itakuja kwenye hadithi inayojitegemea, hadithi kamili. Mtu kateleza kafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, yani mchana wa funga ambayo ni funga ya wajib, kakutana na ahli yake, hukumu yake ni ipi? Huyo ana hukumu tofauti. Lakini yule ambaye kakutana na ahli yake usiku, muda ambao sheria imeruhusu, hakuna mushkila, hata kama atamka na janaba, ataoga, ataendelea na ibada nyingine zilizopo mbele yake. طيب الحديث الذي بعده. نعم حديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أن إليزا كوى متومي عليه الصلاة والسلام أمي سمع من نسي يويوتي أتكي سهاو, من نسي يويوتي أتكي سهاو وهو صائم إلى حال أمي فنغا ويو أمي سهاو كوى أمي فنغا نيني كفانيا بعد كسهاو فأكل أكل أو شرب أو أكانوا فليتم صومه, aendelee kukamilisha funga yake. Fa inma at'amahu Allah wa saqah, kwa sababu aliyemlisha na kumnywisha ni Allah azza wa jalla. Hadithi hii kwa ujumla wake inatufunza kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyojengeka katika misingi ya wepesi kwenye ibada zake zote pamoja na ibada ya kufunga, na ndio maana kwenye aya zinazozungumzia ibada ya kufunga kipengele hiki cha wepesi kipo, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usr, Allah anakutakieni wepesi na wala hakutakieni uzito. Kwa hiyo hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizobeba anwani ya wepesi wa Uislamu, hasa katika ibada ya funga. Lakini kadhalika hadithi inaonyesha kwamba miongoni mwa dharura ambazo zinafanya mtu asichukuliwe, kwa maana asitiwe dhambini, ni pamoja na kufanya kitu kwa kusahau. Ni pamoja na kufanya kitu kwa kusahau. Yaani mfano tuchukulie ibada ya sala. Ndani ya sala kuna arkan, kuna wajibat, kuna sunan na mambo mbalimbali tumefundishwa yanayohusiana na sala. Ikiwa mtu ataacha wajib min wajibati sala kwa kusahau, huyu hana kitu. Ataendelea na sala yake na sala yake ni sahihi. Na kinyume cha kusahau ni makusudi. Lakini yule ambaye labda ataacha tahiyatu ya kwanza amdan, kwamba kwa makusudi mimi sikai tahiyatu ya kwanza, sala yake ni batil. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituchukulie, usitutie madhambini, in nasina au akhtana, tukifanya kwa kusahau au kwa kukosea. Na imekuja katika riwaya Imam Muslim kwamba Allah azza wa jalla alijibu dua hii akasema, qad fa'altu, nimelifanya hilo. Ndio maana imekuja katika hadithi nyingine ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ufiya li ummati alkhata wan nisyan wama stukrihu alayh, umma wangu umesamehewa yale makosa watakayoyafanya kwa kukosea na kusahau na kwa kushinikizwa. Kwa hiyo kusahau ni miongoni mwa dharura ambazo zinamuondolea mtu makosa kwa lile kosa alilolifanya kwa kusahau. Lakini kadhalika hapa tunajifunza kwamba miongoni mwa vitu vinavyofunguza ni pamoja na kula na kunywa. Huyu aliyesahau kasamehewa kwa sababu kasahau. Lakini yule ambaye anefunga akala kwa maksudi au akanywa kwa maksudi, hakika huyo atakuwa ameibatilisha saumu yake, kwa sababu kinyume mafhumu al-mukhalafa ya hadithi hii ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam
من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه كينيومي chake atakayekula hata bila ya kusahau yani bila ya kusahau kala maksudi huyo maana yake atakuwa hana funga ya kukamilisha funga yake atakuwa ameharibu. Wanachuoni jumhuri ya wanachuoni wameafikiana kwamba kula na kunywa kwa yule aliyefunga, ikiwa atakula na kunywa kwa kusahau, funga yake haiharibiki. Funga yake haiharibiki kama ilivyo dhahiri ya hadithi. Walkhilafu bainahum fil jimaa, lakini ikhtilafu kwa wanachuoni ni kwenye kufanya tendo la ndoa. Mtu anemwendea mkewe mchana wa Ramadhani, tukamuuliza bana, wewe si Ramadhani? Nimesahau tena. Anakuja kukumbuka ashamaliza zamani, akiulizwa eti nimesahau. Kwa hiyo kwenye kula na kunywa wanachuoni wamefikiana kwamba huko kusahau kuna kubalika, kwa sababu hata Mtume kataja man akala nasiyan man nasiya fa akala wa huwa saim falyutimma sawmo. Lakini kwenye jimaa, kufanya tendo la ndoa, udhuru huu upo. Wanachuoni wamekhtalifiana makundi mawili. Kundi la kwanza ambalo ni madhehebu ya Imam Ahmad wa atba'uhu, wanasema kwenye jimaa hakuna kusahau. Kwenye jimaa hakuna kusahau. Kwa nini hakuna kusahau? Wana hoja mbalimbali, lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanaweza wakavitumia hoja au wanaweza wakavitumia kama hoja ni kwamba jimaa siku zote hamna tendo la ndoa la mtu mmoja. Lazima kuwe na ushirikiano kati ya mke na mume. Sasa kweli asahau mume, mke pia kasahau? Kweli asahau mke, mume pia kasahau? Au huku kutakuwa ni kujisahaulisha? Hii ni miongoni mwa hoja kwamba udhuru wa kusahau haupo. Lakini kadhalika wakasema tendo la ndoa sio kama kula na kunywa. Kula na kunywa ni kiasi tu ya kuona chupa ya maji ukafungua ukanywa. Tendo la ndoa nalo ni hivyo. Hakuna utangulizi. Na inawezekana ukawa mrefu kuliko tendo la ndoa lenyewe. Sasa tangu nyinyi mmeanza kwenye mukaddima bado tu mmesahau kuwa mmefunga. Kwa hiyo hawa wanachuoni wakasema silete utani. Kwenye tendo la ndoa hamna kusahau. Kwa hiyo wakasema kwenye tendo la ndoa hata ukidai kusahau utapigwa faini ile ya yule ambaye anafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Hizi ni miongoni mwa hoja zao. Lakini jumhuru ulama, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, na hii ni madhehebu aidan ya Dawud al-Zahiri ibn Taymiyyah pamoja na wengine, wakasema man ata ahlahu fi nahar ramadhan la yufsidu dhalika siyamahu, atakayefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan nasiyan, lazima tuweke kipengele nasiyan, kwa kusahau huyu ana udhuru, hata pigwa faini kwa sababu kasahau. Na kusahau tayari katika sheria yetu, kusahau tayari ni dharura tuliyowekewa, kwamba ukifanya jambo hili kwa kusahau wewe umesamehewa. Madamu huyu kafanya kwa kusahau, basi na yeye pia atasamehewa. Kwa nini wengine wasamehewe asisamehewe huyu? Lakini pia wakatumia baadhi ya hadithi kama ushahidi kuwa anasamehewa huyu, na hiyo haitomuathiri chochote. Miongoni mwa hadithi ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi amepokea al-Imam al-Hakim fil Mustadrak na Sheikh al-Albani kwenye Sahih al-Jami', amesema ni hadithun hasan. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man aftara fi Ramadhan nasiyan fala qada'a alayhi wala kafara, atakayefungua mchana wa Ramadhan kwa kusahau huyu halipi wala hatoi kafara. Na kafara imetajwa katika malipo ya yule ambaye aliyefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo kama huyu amefungua Ramadhani kwa kusahau, alafu tukaambiwa halipi wala hatoi kafara, maana yake kafara inahusiana na jimaa. Kama hatoi kafara ikiwa amefungua kwa kusahau, maana yake aliyefungua kwa tendo la ndoa kwa kusahau naye pia akasamehewa. Atakapokumbuka ataacha, ataendelea na funga yake, na hiyo siku hata ilipa. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullah ta'ala qala wa huwa sahihun wal iftar 'amun fil jima'i wa ghayrihi. Qawli sahihi hii tuliyoona kwamba kwa kusahau hutachukuliwa wala hutaandikiwa madhambi,
na madamu ni kusahau, inakusanya vitu vyote vinavyofunguza vikifanywa kwa kusahau, hakuna ubaya, ikiwa ni pamoja na tendo la ndoa. Hawa madhehebu ya kwanza ya Imamu Ahmad ambao wanasema hapana, hakuna kusahau, hata kisahau huyu atawajibishwa. Wanasema hata kama atawajibishwa, lakini hata andikiwa madhambi, kwa sababu ana sehemu ndogo katika kusahau. Lakini dhahiru Allahu ta'ala alam, huenda kauli ya jumhur ndiyo kauli ambayo ina mashiko, kwa sababu dalili nyingi, aladilla al-amma tuayidu hadha al-qawl. Madamu tu kweli limefanyika kwa kusahau, madamu limefanyika kwa kusahau, japo katika hali ya kawaida kusahau kwenye tendo la ndoa kidogo ni muhali, lakini kama itatokea, basi udhuru huo unakubalika. Maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, fa innama at'amahu Allahu wa saqa, Allah amemlisha na amemnywisha, maana yake Allah ndiye aliyemsahulisha, au Allah ndiye aliyataka mtu huyu ale, Allah ndiye aliyakadiria mtu huyu ale. Kwa hiyo hakuna ubaya, madamu ni kwa kadari ya Allah azza wa jalla, ni kwa utashi wa Allah azza wa jalla. Min fawaid hadha alhadith, miongoni mwa faida tunazozipata kwenye hadithi hii, sihhatu sawmi man akala au shariba au jamaa nasiyan, usahihi wa funga kwa yule ambaye atakula au atakunywa au atafanya tendo la ndoa kwa kusahau. طيب هنا تأتي مسألة سؤال لنكوية أممونا متو أنكولا أو أممونا متو أنكونيوا مجانا ورمضان نهو نجوا هوي واتكوا كفونغا جيو نتكوا ومكمبوشي أو مواجه تو قصاب متومي ألشا سيما فإنما أطعمه الله وسقا كما نرزق خليتوانا الله كيري إيري چاكو چانيني مبقى ومكمبوشي. Asahih katika kauli za wanachuoni, utakapomuona mtu nadhana ni kuwa mtu huyu amefunga, anakula au anakunywa, unatakiwa umkumbushe. Na hii inaingia katika mlango wa kusaidiana kwenye mambo ya khairi, na Allah azza wa jalla ametuelekeza hilo aliposema, wa ta'awanu ala albirri wa taqwa wa la ta'awanu ala alithmi wal udwan. Kama ambavyo kwa mume labda atakayedai kufanya tendo la ndoa na mkewe, na mke anakumbuka funga, anamwambia hii Ramadhani tumefunga. Au mke atakayedai tendo la ndoa kwa mumewe, mume naye anatakiwa mkumbushe kwamba mke wangu Ramadhani imeshaingia. Inawezekana ikawa ndio Ramadhani mosi kweli wamefunga, lakini bado Ramadhani haijachangamka, kumbukumbu pia zinakuwa hazijachangamka. Kwa hiyo katika hali yoyote, ukiona mtu anafanya kitu kinachofunguza kwa dhana ya kusahau, mkumbushe, utakuwa unimsaidia katika mambo ya khairi. Na wewe unayekumbushwa unatakiwa uwache, usianze ugomvi kwamba nini sasa watakuniharibia, mimi mwenyewe nilikuwa nimesahau, unanikumbusha sasa, ndo sambusa imefika nusu, anafanyaje? Hapana, huu ni msaada umesaidiwa, kikubwa unatakiwa umshukuru huyu ambaye anayekusaidia. Leo tukomee hapa insha Allah taala, majlisi ijayo tutaanza hadithi ambayo inazungumzia kafara ya kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.